Mimi ni Hazola tu, nafanya kazi pale stage Matuu. Nilikuwa nimeanza kitambo kucheza Lotto, nikakuja nika give up, tena nikaanza tena nikaanza kucheza. Sasa hii Probox utatumia kufanya nini? Hii Probox itakuwa kama kubeba watu, itakuwa transporter. Kuna wale watu ambao maybe wameikuwa kicheza, wanakufa moyo, ama kuna wale wana doubt kwamba kusijui Lotto iko namna gani. Wewe ungependa kuambia namna gani? Nataka kuambia, Lotto ni kweli ni real. Unaweza shinda bado ukicheza, unaweza shinda, ni real. Angalia kari, hebu angalia yako huko ndani. Iko smart. Mupia! Kaa hapo ndani kwanza. Weka ufungu hapo. Alafanya hivi. Finya honi. Finya tena. Ni yako. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka cheza Lotto.